Uwezo wa Ukraine kufanya mashambulizi ndani ya ardhi ya Urusi umewashangaza wengi. Ukraine wamekuwa wakiomba wapewe makombora masafa marefu kutoka Marekani kama vile ATACMS, lakini Marekani haijawapa. Na hata hivyo, hata kama Wamarekani wangewapa haya makombora, yasingekuwa na uwezo wa kufika umbali wa kilomita 600 kutoka mpakani mwa Ukraine hadi kwenye airbase ya ndege za kivita za Urusi ya Angels 2. Mambo vipi internet? Karibu Maxtech, TV show ambayo inaamini sio makosa ya S400 Triumph kutokuzuia hii drone ya Christmas. Hivi karibuni tumekuwa tukiona Ukraine ikifanya mashambulizi kwenye airbase za ndege za kurushia makombora ya masafa marefu, bombers za Urusi. Na kumbuka, hii ni ndani ya ardhi ya Urusi. Airbase kama Angels 2, Ndege na kaka zote zimeshambuliwa na Ukraine. Lakini mimi nitaongelea sana hii Angels 2 ambayo imeshambuliwa mara 3. Hii airbase iko umbali wa kilomita 600 kutoka Ukraine. Kwa hiyo kawaida ilikuwa iko mbali sana na mashambulizi ya Ukraine, sababu Ukraine hawana kombora lenye range ya kufika huku kote. Na kwenye hii airbase ndipo zinapatikana hizi ndege ambazo zinabeba makombora ya masafa marefu. Ndege ambazo zinapatikana kwenye hii airbase ni kama Tu-22M, Tu-95 na Tu-160. Na zote zimetumika kushambulia Ukraine. Sasa ili kupunguza mashambulizi ambazo hizi ndege zinafanya Ukraine, dawa ni kuzilipua kabla hazijafanya mission zake. Sasa unaweza jiuliza, Ukraine wanawezaje kufanya haya mashambulizi na wametumia silaha gani yenye range ya kufika kwenye ardhi ya Urusi kilomita 600 bila kulipua na mifumo ya ulinzi wa anga wa Urusi? Kutana na Tu-141 Strange. Hii ni drone ya kipindi cha Kisovieti. Ni ngumu kuamini, bado teknolojia za kipindi cha Kisovieti zinaonyesha mafanikio makubwa sana kwenye uwanja wa vita. Au labda ni kwa sababu Ukraine wamezimodify hizi drone kwa ajili ya kupigana vita vya kisasa vya mwaka 2022, yani kuwa drone za kamikazi. Sasa hii drone inaweza safiri umbali wa kilomita 1000, na hii drone kwa kipindi kile ilikuwa ijatengenezwa kubeba mabomu ya kujitoa mwanga, yani haikuwa kamikaze drone. Kazi yake ilikuwa ni kufanya ujasusi, yani kukusanya intelijensia. Lakini mwezi Machi 2022 hii drone ilianguka Croatia ikiwa imebeba kiasi cha mabomu kilogramu 120, na ilikuwa imesafiri kilomita 550 kutoka Ukraine, yani imepita anga la Romania, Hungary bila kuonekana. Na wote hao ni wanachama wa NATO. Lakini mwisho wa siku Ukraine walikataa hii sio drone yao, na Urusi na wenyewe walikataa hii sio drone yao. Mimi nadhani hii ndio ilikuwa test ya kuipima uwezo wa hii drone kabla ijaanza kufanya mashambulizi yake Urusi. Tarehe 5 Disemba 2022 mlipuko ulisikika kutoka kwenye hii airbase ya Angels 2, na inasemekana Tu-95 ziliharibiwa. Tarehe nyingine ambapo mashambulizi yalitokea ni tarehe 26 Disemba mwaka 2022. Katikati ya usiku king'ora cha tahadhari kilisikika kutoka kwenye hii airbase, lakini siku hiyo Urusi ilisema kwa ilifanikiwa kulipua hii drone. Mabaki yake ndio yaliyolipuka na kusababisha moto. Shambulio lingine lilifanyika tarehe 29 Disemba. Na haya mashambulio yote ni ya hivi karibuni. Sasa kwa nini Ukraine wasingefanya haya mashambulizi mwanzoni mwa vita? Sababu wangekuwa wamelipua hizi ndege nyingi, hivyo kupunguza mashambulizi ambazo hizi ndege zingefanya Ukraine. Mimi nadhani ni kwa sababu wanazo hizi drone chache sana, kwa hiyo hawawezi kuzitumia kwa pupa. Zitaisha afu itakuwa ngumu sana kwa kuzitengeneza tena. Baada ya mashambulizi yote, watu wamekuwa wakijiuliza Urusi inafanyaje kuzilinda ndege zake za mamilioni ya dola au rubo. Watu wameuliza kwa nini Putin asizihamishe hizi ndege kwenda kwenye airbase nyingine, sababu hizi ndege ni za masafa marefu sana na mabomu
megapixel, hivi vinasafiri chini sana, kwa hiyo ni ngumu sana kuonekana na huu mfumo wa S400. Na ndiyo maana mifumo kama S400 inatakiwa ifanye kazi na mifumo mingine ya anga ya masafa mafupi au ile mingine ya point defense system. Kwa mfano Pensa na Too, ambao kazi yao kubwa ni kutarget drones na makombora pale tu yatakapoonekana kwenye upeo wa macho. Lakini kwa nini hizi zinafeli kulenga hii drone ya Tu-141 ya Ukraine? Ya, Urusi wanasema wamefanikiwa kulipua drones nyingi, ni drone moja tu ndio ilipenya na kufanya haya madhara. Lakini mimi naona tatizo kubwa sio hili mifumo ya ulinzi wa anga, liko kwenye watu wanaoiongoza hii mifumo ya ulinzi wa anga. Operator hii mifumo ya ulinzi wa anga huwa anapata sekunde chache sana kudhibitisha kwamba ni ndege ya adui ambayo imeingia kwenye anga linalolindwa na hii mifumo ya ulinzi wa anga. Sasa kutambua hii ni ndege ya adui au sio adui ni ngumu sana, na ndiyo maana tulishuhudia Iran, huu mfumo wa ulinzi wa anga wa Turo ulilipua ndege ya abiria mwaka 2020 wakizani ni adui. Kwa hiyo makosa kama hayo ambayo yanaweza kufanywa na operator ndio yasababisha drone kama hii kupenya kwenye ulinzi wa anga wa Urusi na kufanya madhara makubwa. Ya, kwa sasa inaonekana Urusi haina mpango wa kuzitoa hizi ndege. Kitu wanachofanya ni kuongeza tu ulinzi wa anga.